Hello, mambo vipi? Nikukaribishe kwenye channel yako pendwa sana sana. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, karibu sana. Huu ndio uwanja wako wa nyumbani na hapa tuko kumuongelea leo Paula na mpenzi wake Mario, kwa sababu bwana hawa bado hawajaoana. Hivyo hatuwezi tukawapa ile term ya mume na mke. Kwa hiyo hawa ni wapenzi, lakini sasa hivi wanaelekea kuwa wazazi, yani baba na mama wa mtoto wao ajaye. Na kwenye hii photoshoot yao, swali lao la kwanza wanauliza watu watabiri, je, wanatarajia mtoto wa kike au wanatarajia mtoto wa kiume? Okay, na wewe kwenye comment section unaruhusiwa hapo kutoa utabiri wako kwamba watu hawa wanatarajia mtoto gani. Kama ulikuwa huamini, ni kweli bwana Paula ni mjamzito, na hiyo ndio picha yake official kabisa ameiposti kwenye Instagram page yake ya The Real Paula Kajala. Hivyo unaweza ukaenda kwenye ukurasa wa Mario, pia utaona wakitangaza hii habari njema kabisa kwetu. Sasa tuko hapa kuzungumzia their sense of fashion, na hii ndio picha ya kwanza ambazo waliziposti, kama ile kwenye video clip ambayo uliona wako kwenye gari. Kwa hiyo hizi ndio official pictures wakaamua kuzilelease. Na nilipenda sana waliweza kutumia theme ya black, na hawakuwa very expensive, walitumia tu nyumba yao kupiga hizo picha na gari lao kupiga hizo picha. Cha maana sana ulichogaramia ni mavazi na hizo kuprinti hayo magazeti ambayo wameweza kuyashika, yakionyesha kama vile mtoto yuko tumboni na kila kitu. Kwa hiyo kwa upande wa fashion waliweza kutumia gharama ndogo, lakini wakafanya kitu kikubwa, yani kitu kikaonekana kwa ukubwa sana. Hivyo tuwape kongole, jambo lao limeweza sana. Na pia rangi nyeusi, unajua ni rangi powerful kwenye mahusiano, kwenye mambo mengi sana. Na kama ulikuwa ujui nyumbani kwa Mario, basi ndio hapo umeona mjengo huo. Mama mjengo yuko hapo na baba mjengo wapo hapo. Kwa hiyo jamani, mje polepole. Okay, sasa wametoa picha zingine za photoshoot ambayo wamefanya official kabisa kwa ajili ya mtoto wao. Na hiyo ilikuwa ni ya kwanza, na photoshoot ya pili walikuja na vivazi vingine kabisa tofauti na rangi tofauti, ambapo sasa kwenye hivyo vivazi ndipo gumzo lilipoanzia. Kwanza tu ni pseme sense of fashion ni nzuri. Hata nyie watu wengine ambao mnapenda fashion mnaweza mkaiga. Ni hiyo hapo ndio naongelea photoshoot yao ya pili, ambapo nani Paula alikuja na nywele zake nyekundu, amevaa hiyo jeans, amevaa matching outfit kwa kifupi. Hiyo suruali na suruali ya maliona hiyo ni sawa, na hilo koti la juu ni sawa. Kasolo tu ni picha ambazo amepiga, na kasolo hiyo amevaa mwanamke, amevaa mwanaume, kwa alivaa matching items, ambapo wabongo wananzengo wakaja wakasema mmeiga, mmewaiga Rayvanny na Fahima, wameshawahi kufanya photoshoot ya design hiyo. Lakini hapa tuko hapa kuwazungumzia watu wengine, tuko hapa kuwazungumzia Mario na Paula. Unaonaje hiyo sense of fashion ya kuvaa mabwanga amazing kabisa, na mabwanga hayo yameweza kuwapendeza na wameweza kupiga photoshoot nzuri kabisa kwa ajili ya mtoto wao ambao wanatarajia. Mimi nimeona wamependeza, kwa binafsi yangu nimependa. Very simple, wamekaa tu hivyo, wamevaa raba za kufanana, nguo za kufanana, wamependeza sana kwa kweli. Ni picha ambazo zinaweka kumbukumbu nzuri na very simple and clean, yani hazina mambo mengi. Hawakutaka mambo mengi, na nafikiri ni kwa sababu ya kwamba unajua mtu kishakuwa mjamzito unachoka sana, kwa hiyo hawakutaka mambo mengi kwa sababu bie tayari anaonekana yuko kwenye hatua zake za mwisho. Hii pia ni picha ambayo nilipenda sana, wako very close. Wewe unaangalia huku, wewe unaangalia huku, lakini wanaonekana wako connected kwa namna fulani. Kwa hiyo hiyo picha ambayo pia imependeza sana, nimependa sana. Imepigwa picha vizuri sana, na pia wakionyesha sura zenye bashasha na tabasamu kwa wingi. Kwa mimi nimependa photoshoot, ni very simple. Idea ni simple lakini imeonekana nzuri sana. Naomba usiache kucomment, usiache kusubscribe, na kama wewe ni mgeni kwenye page yetu, basi hapa kawaida yetu sisi tunaangalia video mpaka mwisho ndio tunakuja kutoa comments baadaye. Usitoe comments ikiwa hujaangalia video mpaka mwisho. Na kama ulimiss kuziona hizi picha na hauko kwenye mtandao wa Instagram, basi ndio hapa nimekuletea hapa live kabisa uweze kuziona, uweze kuzitazama kwa makini, ni namna gani walivyopendeza, ni namna gani ambavyo wameweza kuvutia kwenye hiyo photoshoot yao hawa baba na mama vijacho.
tuwape hongera zao sana sana sana, kwani sio kazi ndogo, sio rahisi kama watu wanavyoona kuwa celebrity hapa Tanzania.